Yeze. Aje mkuu. Yeah. Kwa fiti. Bana ndo natoka hivi laibo bana. Laibo. Eh, nimepigia vitu fulani hapa hivi bana. First year unaingia laibo. Eh manze, lazima tusome bana. Si unajua kuna kakata hapo hivi kesho hivyo. Kuna kati kesho. Eh. Ni tigani. Eh manze si ya fizo. Physics. Eh. Na hata nje sasa uko na notes kwanza tumie notes. Ki notes. Eh. Notes niandika si aura notes. Tuna notes. Eh manze kuangalia hapa kuna notes niandika hapa. Abu ni ngali ngali hapo hapo ndio mzee wametupatia saino. Asali mengia hii unit 6. Eh. Alafu kuna exam kesho. Tena bana. Guys, sasa tutafanya hii tu naita nini kwanza nyingine hizi. Aini ya saino mzee. Saino ya tuli submit ile wiki nyingine. So wametupatia mzee. Washama kwa hiyo mbona kwa wao kusema kwa group wengine tukaona ama ni. Ah, uko na meso. What group gani ya kwanza ama miskio group? Ah, si nile group ya nini? Ya chemistry. Gani ya general ama ni kile gani hiyo? Ya unit ya nini? Ya kose unafanya hiyo ni nitume huko message. Wallahi usitaki nikataa bana, ni kama mimi kama siko. Hata unajuaje tuliongea na Lake bana tuko na makeup class hapo hivyo. Makeup class. Eh, kuna habari? Ya bado sijui. Kwani mlangiaga mtu gani? Sijui. Bro. Sasa kuzima jo. Unapoanza kuwa serious bana. Ni sawa, ni sawa mkuu. Poa. So acha mimi ni fanye hivi. So hizi ni data. Yes, sasa hizi hizi peleka assignment. Hizi onyesha mark tumerudishiwa. Unarudishiwa sasa. Yes, so nataka ni manage staff flani huko hivyo. Sasa mimi kuna missing marks. Maana wewe itabidi tu ngoje so. Hello my people. This one has been a class rep and this one has been a student. Sinaona masaibu wanapitia. If you enjoyed, subscribe. Ada tuzikwa.